You cannot just open server recklessly. Just open it. Every Tom, Dick and Harry everywhere. This is only in Kenya or in Africa where a CS can do that and still in the office. If he could have been in other countries, Omanga must have resigned long time ago. So she must resign. And also Ruto must go. And that is the word that Kisumu people are saying. And that is the end. Manga lakini ni sawa but tumona uchi. As a CS person you have to respect your stage, you have to respect your space, malumeko kwa kiti. But if this is our Omanga must go, atoke kwa kiti tupatie mtu mwingine. We don't want to see servers, ama namna gani. We don't want to see the servers. Lazima atoke, yes. Lazima Omanga tolewe kwa hiyo kiti. We cannot have a CS that and instead of doing development anatuonyesha matako, yani tumatako tule kubwa tractor. Anaonyesha zile kubwa ya dawa. Please respect yourself. Respect yourself. You have to be resigning from that seat on Monday. Omanga, we are coming for you. As comrades, power. Power! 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 Oh, you go! Lazima trying to go, Omanga, hizo manguo zote. Ule mtu ambaye alikula Millicent Omanga ashikwe. Sababu hiyo ilikuwa ni rep. Kulikana kuangalia venye iko, hiyo ilikuwa rep. Na ilikuwa sim tu. Hiyo ilikuwa rep, na ilikuwa sim tu. So hapo mtu kaja jiheshimu hata si atuwezi muheshimu. Hiyo ya kwanza. Hapo naye siwezi ongea. Si watu wazimio tunajua tuko na mama mmoja yule mwenye ametusimamia. Mama Martha Karu. Hatuna haja na mkate nusu. Wewe. Hiyo saba ukifungua tutajua kama hiyo mkate ni yako ama ni yetu. Na kama ni yetu, pack your things and go. And we are coming for it. After Ramadan, we are there for it. Kwa Omanga. Jamani wapi? Omanga, kwanza acha nikushukuru kwanza. 1 minute. Umetuonyesha style nyingine. Si kwa nojo inaingia nyuma hiyo design. Lakini itabidi nifanye practical. Shida ni kukupata karibu. Tafadhali kwa Omanga. Na kuomba tu nitafute tu mara moja tu. Jumbele ni kubwa nitaingilia tu hapo nyuma. Asante sana. Kuja madam. Sasa huyo ndiye ata. Umekula Ruto, wewe umekula pesa ya wazee. Tunangoja uzoeke. Tutaona utakula nini. Ya pili, wanajeshi wanalia wamenyang'anywa ndege. Ruto chukua ndege zote. Ruto wanyang'anye ndege, magu chukua ile boat. Uchukue gine, chukua mpaka gari zote. Wacha watemee na mguu. Kazi ya wanajeshi nyamaza. Kazi ya wanajeshi ni kulinda usalama. Wakati Saita hapa nilifikia former president Honorable Uhuru Muigai Kenyatta. Ali recruit youth 5500 ana KWS scouts. Sai Ruto tena anasimamisha hao watu. Nani wenye wametrainiwa? Wakapewa uniform, wakapewa job cards na sasa anasimamisha kazi yao. Watu 5500 ukishatrainiwa upewe uniform na upewe job card. Na sasa unasimamishwa hauna kazi. Huyu mtu ana expect wewe ufanye nini? So kwa hii next week Monday watu wakienda maandamano. Watu 5,500 youths. Sahi wamesema wako pamoja na wanangoja hiyo Monday ifike. Kama mimi. Kwa machache asanteni. Mbona uko unafanya hivi?